kukusukuma wewe, kukuvunja moyo, hakika utatoka ukiwa mshindi kwa jina la Yesu. Pili, Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Lungalunga tuna shida moja tu, tunajua wewe utatuondolea daraja ya Mwachande. Fikiria Mheshimiwa Rais, pale ambapo El Nino ilishia, daraja ilivunjika wakati huo. Sasa mtu anayetoka hapa kina hapa Ukunda kwenda tu hapa Kikoneni, badala atumie 25 dakika anatumia masaa matatu, kwa sababu lazima azunguke kilomita 30 nyuma badala atumie kilomita 10 kufika pale. Kwa hivyo tunajua leo ukiwa hapa hiyo daraja itamalizika, kwa sababu ilikuwa inawekwa na budget hakuna. Last financial year niangalia hakuna budget na contractor yuko pale. Kwa hivyo tunakuomba sana Mheshimiwa Rais utusaidie na hiyo. Na niungane na waheshimiwa wengine. Hiyo barabara inayounganisha Ramisi ambao ni Ramisi Msambweni constituency inyoshwe ifike pale Mwangulu ikiwa na lami, haina hata kilomita 30 Mheshimiwa Rais. Na pale Mwangulu pia uliweka lami kutoka Kibaoni, ukichanganya na Kinango sisi mambo inakuwa sawa sawa. Hatutaki kuchukua muda mrefu kwa sababu tuko na muda ambao tutaonana tena najua. Mwisho nimalize. Mheshimiwa Rais, mimi kati ya hawa wanasiasa walio hapa ndimi mdogo kiumri na hata kwa kuchaguliwa. Nilipoanza kuona sufuria zinavaliwa kwa kichwa, mimi nilienda kwa governor. Governor akaniambia kaa hapa nikusomeshe maneno. Sufuria haijabadilisha maana yake. Maana yake ni kupika chakula na watu kula. Kwa hivyo tunataka kuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba Mheshimiwa Governor alipotuita tukakaa chini na tukakubaliana ya kwamba matatizo ya Kwale hayatasuluhishwa kwa fujo, sisi tulishika twa. Hata senator wetu pia Issa Boy akashika line. Kwa hivyo hapa ni amani, amani, amani. Tunakutakia mema na asante kwa kuja. Mungu akubariki sana. Haya, Mheshimiwa Dena, karibu. Dakika moja tafadhali.